Habari gani? Mimi naitwa Majid Mjengwa. Karibu tena kwenye makala haya ya ufafanuzi yakinifu. Ni mahala ambapo tunapata ufafanuzi kwa yale ambayo yanahitaji ufafanuzi. Tunaishi kwenye dunia ya ufafanuzi. Vitu vinazungumzwa, vinaelezwa, lakini vinahitaji ufafanuzi. Na katika kufanya hivyo, leo hii wanasema wazungu, nimekuwa privileged kuwa na bahati ya kukutana na David Kafulila. Yeye ni mtendaji mkuu wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, moja ya kituo ambacho kina wajibu mkubwa katika wakati huu tunapozungumzia nafasi ya sekta binafsi katika utekelezaji wa dira ya 2050. Kwa kuanza moja kwa moja kwa kile ambacho amekizungumza hivi karibuni, na nadhani umma wengi wangependa kupata ufafanuzi. David Kafulila, karibu sana kwanza. Asante sana. Umesikika ukitamka, na mimi nimekufuatilia ukizungumza kero ya foleni za barabarani. Umeweza kuzungumza kwa lugha ambayo mtu wa kawaida anaweza kataka kuelewa zaidi. Bilioni 1 fedha za Marekani, dola za Marekani ifikapo mwaka 2030 ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Tutakuwa tunapoteza kutokana na foleni za barabarani. Kwa vyovyote vile inaathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ulikuwa unamaanisha nini? Kimsingi ilikuwa ni kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anazindua mradi wa barabara za mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam, barabara ambazo ujenzi wake pamoja na mchango wa serikali, lakini kulikuwa na mchango mkubwa kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo katika kuzungumza dhana pana ya jambo hili ni kwamba barabara hizi za mwendo kasi zimeletwa kwa ajili ya kupunguza msongamano barabarani, msongamano ambao foleni ambayo kama ikiachwa iendelee itakapofika mwaka 2030 kiasi ambacho kinapotea kwa maana ya mafuta ambayo yanapotea kwa sababu ya foleni, lakini vile vile muda ambao unapotea, kuna muda wa kazi ambao unapotea. Utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia kwenye ripoti yao ya mwaka 2023 ulionyesha kwamba jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Nairobi kama foleni haitotatuliwa lina nafasi ya kupoteza zaidi ya dola bilioni 1 ambazo ni takriban shilingi trilioni 2.6 kwa mwaka kutokana tu na changamoto hiyo ya foleni. Kwa hiyo ni athari ya kiuchumi ambayo hesabu yake ni ujumla wa hasara inayotokana na kukaa muda mwingi kwenye foleni ambao ungetumika huo muda kwenye kazi, lakini vile vile mafuta ambayo yanapotea kutokana na kukaa muda mrefu kwenye foleni. Na kwa hiyo ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba tunakabili changamoto ya foleni katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kuna ripoti pia ambayo ilikuwa inazungumza changamoto ya miundombinu ambayo Dar es Salaam ni sehemu yake, kwamba mahitaji ya miundombinu kufikia mwaka 2035 miundombinu iliyopo inatosha 30% tu ya mahitaji ya mwaka 2035. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwamba miundombinu ambayo ilijengwa, hii ripoti ya mwaka 2015 ilikadiria kwamba miundombinu ambayo kama nchi tu wanayo kufikia mwaka 2015 ilikuwa ni 1/3, ni kama 33% ya mahitaji ya miundombinu ambayo tunatakiwa tuwe nayo kufikia mwaka 2035. Sasa hii ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa ina maana kwamba tulikuwa tuna uhitaji mkubwa kutoka wakati huo na mpaka sasa kuwekeza kwenye kujenga hiyo miundombinu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na nchi ambayo inaweza ikaongeza ufanisi katika uzalishaji wake, kwa sababu miundombinu hii ndio ambayo inafanya huo urahisi wa uzalishaji. Kwenye jiji kama Dar es Salaam, maana yake miundombinu inasaidia connectivity. Mtu mmoja anaweza akafanya kazi zaidi ya 2
tatu kama kuna urahisi wa kusafiri, lakini kama hakuna urahisi wa kusafiri ataishia kufanya kazi moja kwa sababu ule muda anaotumia tu kwenda kwenye kazi hiyo moja na kurudi tayari siku imekwisha. Sasa Mheshimiwa Kafulila, ukiangalia hicho tunachokisema unadhani inatosha kuwa na miundombinu iliyo bora bila kuwa na jamii ambayo imebadilika kifikra kwa maana ya mindset? Bila shaka umefika Cairo, nimepata bahati ya kufika Cairo mara mbili. Ni mji wenye watu milioni 20, magari mengi kuliko Dar es Salaam, lakini kuna nidhamu ya madereva wa Cairo na hata waongoza magari kwamba magari lazima yaende. Wakati mwingine anayetoka Cairo anaweza kusema hii ni kama mji mdogo tu usiokuwa na magari mengi, lakini kinachokosekana yumkini ni nidhamu ya waendesha magari na waongoza magari. Kuna namna gani nyinyi kama kituo na serikali kuhakikisha kwamba wala hilo la pili linafanywa kazi? Kama kituo kwa mfano tunazungumza kwamba barabara hizi ambazo za mwendo kasi ziweze kuratibiwa kwa utaratibu wa ubia, kwa maana ya kwamba kampuni binafsi zije zilete mabasi makubwa ambayo zakabeba watu wengi kwa pamoja, na uratibu wake sasa unakuwa na ufanisi katika uratibu ukilinganisha na utaratibu wa kawaida. Utaratibu wa mabasi yanayotumia barabara za mwendo kasi na mabasi ambayo yanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa maana ya mamlaka yanayomiliki miundombinu hii ya mwendo kasi kwa maana ya dati, ni mabasi ambayo uratibu wake sio sawa na mabasi ya kawaida. Kwa hii inatatua changamoto moja ya nidhamu na uratibu mzima wa namna gani mabasi kama haya yatafanya kazi. Lakini pili ni kwamba haya mabasi kama unavyosema sio kila kitu katika usafiri wa Dar es Salaam, kwa maana kwamba usafiri mwingi na mwingine upo tu ambao unaendelea kwa maana ya bodaboda, kuna daladala zinaendelea kama kawaida, na kuna magari binafsi ambayo watu wanatumia. Sasa swala hili la mindset ni cost cutting. Changamoto ya mindset utaikuta kwenye kila sekta. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la usafirishaji haiwezi kuwa na tofauti kubwa. Lakini kama tunavyozungumza kwamba tunapokwenda kujenga hii dira ya mwaka 2050, moja observation, moja mambo ambayo yalionekana kwenye dira yetu katika tathmini ya miaka 25 iliyopita, na kwamba tunataka kuona miaka 25 mingine, moja ya issue, moja ya hoja ni mindset za sisi kama Watanzania, sisi kama watu ambao tuko serikalini, kama watu ambao tupo kwenye sekta binafsi, na kama raia wa kawaida. Ni changamoto ya mindset, ni changamoto ambayo ni cost cutting, lakini kuiaddress maana yake ni kuzidi kuendelea kutoa elimu. Na ndio maana siku zote tunajaribu kutoa elimu kwenye vyuo, tunajaribu kutoa elimu kwenye mihadhara ya kawaida, tunajaribu kutoa elimu kwenye vyombo vya habari kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo hayo ya mindset, kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ile ambayo inaweza ikambadilisha binadamu kwenye eneo la mindset isipokuwa maarifa. Umepata kuongea juu ya mpango uliopo wa kituo chenu kuwatafuta wadau wa wawekezaji wa bia kwenye kupunguza hilo la foleni, pia barabara ya mwendo kasi, au wanasema umefika Nairobi, umefika Kampala, kuna Kampala wanasema Entebbe Express, barabara ile unalipia, unachagua kati ya mwendo pole pole au unailipia moja kwa moja unafika airport. Nairobi vile vile wanayo. Dar es Salaam ina mipango gani kwamba mimi nataka kuwahi airport nilipe zaidi kwenye Bolt au Uber au gari binafsi niruhusiwe tu kwenda kama wanavyokwenda waheshimiwa wengine, kwamba barabara ya mwendo kasi imegharamiwa pamoja kwamba ni mikopo, lakini fedha za wananchi, kwamba yeyote yule mwenye fedha ya ziada tena ingekuwa ni mapato ya kuwezesha mambo mengine. Watu wanao uwezo huo wa kufika Gongo la Mboto kwa mwendo kasi, lakini wakulipia. Ndio mipango gani kwenye eneo hilo? Nafikiri ni sahihi kwamba moja ya changamoto ambayo tunayo ni hiyo ya msongamano, na moja ya ufumbuzi wake ni hiyo ya kuleta barabara za mwendo kasi, kwa mifano kama hiyo ambayo umeitoa ya Nairobi na baadhi ya nchi
mbalimbali duniani. Na katika hili TANROADS, mamlaka ambayo inahusika na barabara, nafikiri utakuwa umeona imetangaza miradi takriban 6 mipya, lakini kuna miradi ya zamani ambayo ipo kwenye hatua ya maandalizi, ambayo miongoni mwa miradi hiyo ni miradi ya barabara za mzunguko ring roads katika jiji la Dar es Salaam, ili kupunguza pressure katikati ya jiji. Kwa hiyo wamekamilisha, ni kampuni ya Covec ambayo imekamilisha upembuzi wa awali, na ni kama mwezi umepita tumewaruhusu waende wakamilisha sasa full feasibility study, kwa maana upembuzi yakinifu, ili kusudi baada ya hapo tuende kwenye hatua ya majadiliano, negotiation. Kwa hiyo tunaamini kwamba upembuzi huo utakapokamilika na majadiliano yakakamilika, hizi ni barabara ambazo zitaleta nafuu kubwa kwenye msongamano au kwenye foleni ya jiji la Dar es Salaam. Na sio hiyo tu, kuna kampuni ya Alstom ambayo pia inatoka Ufaransa, ambao walishirikiana na TRC, wanafanya feasibility study kwa ajili ya kujenga reli kutokea katikati kule mpaka Tegeta. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi ambazo serikali kwa kutumia utaratibu wa ubia inajaribu kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Ukisoma mpango wa 4 na hata ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuhusu reli ya Dodoma, ya mji wa Dodoma, kwa ajili ya kupunguza foleni. Reli ya mji, commuter reli ya Dar es Salaam, reli ya jiji la Dar es Salaam, kwa ajili ya kupunguza foleni. Kwa hiyo hizi ring roads, kwa maana barabara za mzunguko hizo, pamoja na hizi intervention ya hizo reli, kama nilivyokuambia kwamba kwenye ilani na kwenye mpango wa miaka 5, mpango wa 4 wa miaka 5, yote haya yamezungumzwa kwamba ni moja ya njia ya kukabili changamoto ya foleni